Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Hey. Raila and Uhuru, hiyo pesa watarudisha siku gani? That is a conversation we can have. And the final conversation. Mbia muno. Bwairide. Alisubua baba yako, amesubua Kibaki, amesumbua Moi, amekusumbua. Atajizatiti, atawania kiti cha governor, na walipelekana mbio sana. Na si tunasema pana, tuko na deep state. Tukashurutishwa, mnajua vile tulikuwa. But let me tell you, your excellencies, the church stood with you. Wengine wakaingia saa tatu asubuhi, wengine wakaingia saa sita, wengine wakaingia. President, ufanya second floor. So that our people used to this. But as member of parliament, your excellency. Oya. Sharamia, kuna mtoto wetu tena hapa karibu. Mungu amesema imefika. Nishukuru sana His Excellency the President. Kwa heshima kubwa. Sisi wa Kisii ni watu wa kufanya kazi. Hatutaki kuingia kwa barabara. And deliver on what we promised to them. And I am happy when our... Kisii tumetembea vile tumehubiriwa hapa. Nilipatie nafasi, Your Excellency. Niseme kwa governor wangu. Mahubiri ya Kisii, my governor. Si watu badilika. Kwani tutakuwa tunahubiriwa na sisi roho zetu zinakuwa ngumu na tusifuate mwenendo ya watu wetu. Tubadilishe mwenendo ama tusibadilishe? Tubadilishe ama tusibadilishe? My governor, that is the message. Asante sana.